Hi, leo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza hii location logo kwa kutumia Illustrator. Kwanza unatakiwa uende kwenye file new. Natumia template size 1200 upana na urefu 1200. Natumia pixel, color mode ni RGB. Nitaondoa hizi stroke za huku pembeni ndogo kwa sitazitaka. Kishamaliza, kuna njia mbili za kuchora hii kama triangle. Ya kwanza utachagua hapa kwenye shape, utachagua rectangle, utashika shift na alt, utadrag. Ukishika shift na alt ni ina drag pande zote, utatengeneza square na sio rectangle. Utashika shift then utashika kwa hapa pembeni, utarotate. Nataka ni rotate angle ya 45 tu, hii inchi ya chini ije huku. Utachokifanya utaselect direct selection tool, utaklik hii moja, utashika shift, utaklik na hii hapa na hii, then utashika moja hapo, utazidrag hivi, unaona. Then hapa nitaongeza, nataka stroke ziwe nyeusi ili ionekane, kwa itakuwa hivi. Then ukitaka hii kiengo cha hapa chini kitoke, ni rahisi tu, utaklik pembeni, alafu utakuwa bado uko kwenye direct selection tool, utaklik hii hapa chini, then utachagua hii moja, utaipandisha juu kidogo. Kwa hiyo hii ndio namna ya kwanza. Kwa hiyo nitaselect yote, nitaibonyeza backspace, nitaidelete yote, nitaidelete. Kwa hiyo njia ya pili unatumia cycle, utatumia eclipse, utashika shift na alt, utaidrag hivi, nataka ukubwa huu, then nitabonyeza hapa pembeni, center horizontal na vertical. Alafu nitakuja hapa juu, nitaicopy, alafu nitai paste in front au nitaipaste in place. Kwa nitapaste in front, nitashika shift na alt, nitaidrag hivi. Kwa hiyo duara hapa naona ni sawa, nitaachia. Then nitachagua selection tool, nitai click ya nje, nataka isiwe ina fill, iwe na stroke tu, na hii hapa ndani na nitaichagua, nataka isiwe na fill na stroke tu. Kwa nitachagua ya nje, nitachagua direct selection tool, nitabonyeza hii anchor point ya hapa, nitaivuta chini hivi nitaiachia. Kwa hiyo hapa sasa kilichobaki ni kuzirudisha hizi anchor point ndani. Nitashika alt alafu nita scroll kwenda mbele kuzoom, alafu nitaishika hii handle hapa, nitairudisha hadi hapa. Nitashika hii handle hii hapa, nitairudisha hadi hapa. Nitashika na hii ya huku, nitairudisha hadi hapa. Kwa ukiona kuna shida hii haijarudi vizuri, na hii nitaizoom alafu nitairudisha hapa. Nitairudisha. Kwa hiyo hapo ni sawa. Tashika backspace kwanza, nirudishe hadi hapo, na hii hapa niweke hapo. Hii nataka nirudishe hadi hapo. Kwa hiyo hapo ni sawa hapo. Kwa nitashika tena alt, nitazoom out hivi. Kwa hiyo ndo jinsi ya kutengeneza, njia ya pili jinsi ya kuitengeneza bila kutumia square. Kwa hapa tunaendelea. Kwa vile nilishakopi hapa nikaipaste, nitakachokifanya ni ku select ya ndani, then nitakuja kwenye edit, nitaicopy, alafu edit tena, nitaipaste in front. Kwa nitashika alt shift na alt, nitashika shift yenyewe bila alt, alafu nitaizoom, nitaidrag mpaka itakapo nionyesha kwamba imesnap kwenye huu mstari wa nje hivi hapo, kwamba iko kwenye anchor.
Kwa hiyo ninachokitaka ni hicho. Kwa hiyo frame ya nje nishaimaliza. Sasa nitaiselect yote, nitakuja kwenye shape builder tu, nitachagua nikiwa nimeshabonyeza shape builder tu, nitachagua color, nataka ni fill nyeusi sasa hivi. Alafu nitabonyeza sehemu nyingine yote, then nitachagua hapa, hii itakuwa ni shape moja. Then hii color ambayo nataka nisiweke rangi ambayo ina mwanga sana, hii hapa ni sawa, nitai place hapa. Kwa hiyo nita click pembeni, then nita click hapa. Hapa katikati sina chochote, kwa utashika tu alt, uta click mara moja kwamba unaiondoa. Kama kuna chochote hapo ulisahau kutoa fill, utakuwa umeitoa. Kwa hiyo ndio shape yetu ya nje tushaipata. Kwa hiyo hapa nita select ile ya nyeusi ya nje, then nitaondoa stroke. Nikishaondoa stroke, nita add gradient hivi, then nita double click hapa upande wa color unayong'aa, nitachagua color yote, maybe hii hapa, inakuwa sawa na hii. Then kwa huku kweusi nitaweka rangi yoyote, tuseme hii hapa, then nitachagua hapa juu kwenye color, nataka iende kama inaenda kwenye hii rangi, na hiyo ni blue zaidi. Maana hii nitaiweka hapa katikati, afu kwa hapa mwishoni hapa nita double click, nataka ni add color nyingine, kwa nitashika alt, nita drag hii rangi moja, nitaiweka kwa hapa mwishoni, nita double click, nitachagua hapa kwenye swatches, nitachagua rangi, nataka hichi kirangi hichi kwa mwisho. Kwa hiyo hii nitai select hivi, nitairudisha hivi. Nikishamaliza hapa nita select hii, au nitabonyeza G ili select shortcut ya gradient. Then huu upande wenye kirungu cheusi cha triangle ndio nitaka unaweza ku rotate, kwa nita rotate hivi. Nikisha rotate nitavuta hii hapa huku, maana nitaivuta huku chini sababu nataka hii rangi ya pinki itokee kama inamulika, kama hapa hivi, kama inamulika kwa mbali. Naona, kwa hiyo nitai zoom hapa, kwa nikirudi hapa nitaangalia hapa, nitachagua color. Kwa hiyo hapo ni sawa. Alafu hii hapa nitaivuta hivi juu kidogo, then nitaishusha tena. Tapandisha hii mpaka hapo, then hapo ni sawa. Then nitakuja hapa kwenye nitapawekea gradient, lakini gradient yake sitaki iwe hii. Kwa hiyo nita click hapa, nitaifuta hii hapa, nitaiacha. Then hii ya huku nitaweka rangi yoyote, hata nyeusi, nitaweka tu nyeusi hivyo. Alafu nitachagua hapa, nitai rotate, nataka huku kweusi kushuka kupande juu. Then nikishamaliza nitachagua hii ile yangu ya ndani, nitaiondoa stroke na yenyewe hapa, nitazitoa stroke. Nibonyeze backspace kuiondoa. Kwa hiyo nimeshaondoa stroke. Nikija hapa tena, nikiwa nimechagua hapa, nitairotate hivi. Kwa nikisha rotate, nataka hii rangi yangu isiwe nyeusi sana na iende kama inaenda kwenye red, ili kuwe kuna transition nzuri hapa. Kwa hiyo hapa inakuwa tushamaliza step ya kwanza. Step ya pili, tutaichagua yote, tutaigroup kwanza, alafu tutaicenter horizontal na vertical, then tutaiselect yote, tuta ungroup. Haya, ukishamaliza utakuja kwenye pen tool. Nataka niweke hapa kimstari cha kung'aa, kwa nitabonyeza hapa, nitabonyeza na hapa, then nitaifanya hivi. Nitakuja nitabonyeza na hapa, nitabonyeza escape au enter,
ili kukata hii pen tool. Then nitarudi hapa, nitakuja hapa kwenye appearance, nitaondoa fill, then nita add stroke nyeupe, then nita add width hapo kwenye 1 ni sawa, then nitashika alt alafu nita scroll kwenda mbele ili niongeze ukubwa. Nitakapomaliza, hii hapa inaitwa width tool. Kwa hiyo right click itakuja, nitachagua width tool, then nitachagua anchor point kama hii hapa, then nitaitanua hivi. Unaona? Kwa hiyo nimeshatengeneza upana hapa katikati, huku inaenda na ncha. Ukiona huku ncha so kali, utashika alt au utazoom kwa kubonyeza control na jumlisha. Utazoom hapa, then utarudisha hizi anchor point ndani kidogo. Kwa hiyo huku utakuwa umeshapafinya. Utashika backspace, utapata kwa mkono, utaifuatilia haraka haraka. Zoom out, then ukishafika hapo utapazoom, then utachagua hiyo width tool tena utairudisha. Kwa hiyo ukishairudisha hivyo, utashika alt, utaizoom out, kwa hiyo utashika tena hapo, sawa. Kwa hiyo nitakuwa nitachagua selection tool, nitakuwa nimeshaichagua. Nitaenda kwenye effect, afu nitakuja kwenye blur, nitachagua Gaussian blur 0.8, sio mbaya, au 7 au 6, 7 hapo, sio mbaya. Nita click okay. Kwa hiyo nikisha click okay, unaona bado haija blend. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hapa, kama uone hii, unaweza ukaja kwenye window ukatafuta transparency, kwenye properties utapata transparency. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitabadilisha blending mode. Nitakuja nitaweka overlay, nitaichagua kwanza, alafu nitabadilisha blending mode, nitaweka overlay. Unaona? Kwa hiyo imekuwa ni nzuri. Nitakachokifanya, nitachagua ile yangu ya nje, nitabonyeza hapa kwenye edit, nitaicopy edit, nitapaste in front, yani naipaste mbele ya ile layer ya nyuma. Nitaisogeza hapa pembeni niione. Wakati bado nimeichagua, nitaiongezea, nitaiwekea gradient nyingine. Kwa hiyo nitabonyeza hapa ili nichague gradient ninayotaka. Nitachagua black and white. Then black and white nataka huku chini kusiwe nenili sana, nitabonyeza G gradient. Then nyeusi nipandishe juu kidogo, nataka hapa kuwe kweusi sana. Kwa hiyo nikishamaliza, nitachagua tena, nitairudisha hapa kwa mwanzo ilipokuwa, nitaiset ilipokuwa hapo, sawa. Nikishamaliza, nitakuja tena hapa, nitachagua transparency, nitaweka overlay. Kwa hiyo nilikuwa nataka niongeze hapa weusi na kung'aa, transition ya kung'aa iwe nzuri. Kwa hiyo ukikosa hii transparency, unakuja kwenye window, unatafuta hapa, unaona stroke hapa, au unabonyeza control F10, F10 unaipata hii stroke. Ikija stroke pale, itakuwa ndani yake ina transparency. Kwa hiyo ukishabadilisha kwenda kwenye overlay, inakuwekea mwanga wa kung'aa kwa juu. Kwa hiyo hapa kilichobaki sasa ni kuweka background tu, na kama unataka upate na overlay ya hii hapa, utaibonyeza hapa, utaiselect, utakuja hapa, utaad, utaicopy kwanza, then utaipaste in front. Then wakati bado iko selected, utakuja hapa, utachagua black and white, then utainvert hivi, alafu kisha invert hata hapa ukiwa bado kuna transparency hapa, ukiwa bado iko selected, unaitia overlay, alafu utaipunguza opacity yake, unaipunguza hadi hapo, sawa. Na kwa hiyo inakuwa hivyo. Kilichobaki ni kuiwekea kile kiduara cha hapa katikati kama hichi. Kwa hiyo utakuja tena hapa kwenye hizi tools za kuchora, utachagua eclipse, utakuja hapa ndo katikati hapa. Kwa hiyo utashika shift na alt, utatengeneza kiduara size hii ni sawa.
utakuja kwenye gradient, nita add hii gradient hapa. Kwa utakachotakiwa kukifanya, ukiwa hichi hapa bado kiko selected, utachagua eyedropper tu, then utaselect, itachagua ile rangi ya juu. Kwa hiyo hapo utakachokifanya, utakuja kwenye swatches, utachagua hii color, nataka huku chini kuwe ni kweusi. Kwa hiyo kitakuwa hivyo. Kwa hiyo hapo mpaka hapo unakuwa ushamaliza kuitengeneza, lakini sasa unataka word background. Kwa utakuja tena hapo, utachagua rectangle, utaweka hapa pembeni. Kama uone hizo intersect, utakuja kwenye view, unahakikisha smart guide iko checked. Kwa hiyo utakuja hapa utabonyeza ime intersect na kule mwisho, na hapo utakuja ime intersect. Kwa hiyo unahakikisha stroke hamna. Kala unayotaka kutumia ni kala moja. Kwa hiyo uta double click hapa, nataka iwe kuna ka blue kwa mbali. Kwa hiyo nitachagua hapa, nita click okay. Ukiona inifai, nitashuka tena chini kidogo iwe nyeusi sana. Hapo nitachagua selection tool, nita click, then nitakuja kwenye arrange, alafu nitaisend to back hivyo. Alafu nitaenda kwenye effect, alafu kwenye texture nitaiadd green kidogo. Kwa hiyo green hapa una intensity iwe 39 au inaweza kawa 36, so mbaya, na contrast iwe 80. Then uta click okay. Kwa hiyo inakuwa imeshakuwa hivyo. Hichi hapa kijaje, hichi nitakiarrange, nita bring to front, arrange. Kwa hivyo kufikia hapo ndo mwisho wa tutorial yetu jinsi ya kutengeneza location logo kwa kutumia Illustrator. Usisahau kusubscribe na kulike. Asante.